Aya, miwa ni kumi, miwa ni kumi. Na nilijua kwanza wewe umepotea wewe. Venye nilikuwa naona hapo ukiangalia angalia hapo. Nilijua tu umepotea. Sisi hata usalimike kwanza. Plus nani amesema nimepotea? Oh, unajua mahali unaenda? Alafu nikuuliza hapa nigegeraje? Unaona hujui, kwa hivyo wewe umepotea hapa nigegeraje? Miwa ni kumi. Sasa unakubali ama unakataa? Hapana. Nakaa mtu wa ofisi. Sasa hapa ni gedhurai ama si gedhurai? Nitakuuliza mara ngapi shwari. Sasa unakubali ama unakataa? Hapana, toka hapa. Hai, sasa wewe ni mwenda wazimu. Wewe, usiniite mwenda wazimu kwa kazi yangu wewe. Wewe, usijaribu kuniita mwenda wazimu. Okay, sawa basi. Nilikuwa naulizaje? Gedhurai, hii gedhurai tunakuaga hivi. Ukitaka kuzia miwa madam sikuke nakuja nisaidie hata kukilipa fanya hivi karibu welcome wow mimi yakatu hapa hivi karibu kizurai fanya hivi fanya hivi kocha leo hii chai kwa madam fanya kuna kama mtu akona watu wapi ngoja nikuzia miwa niangalie nataka kuzia miwa na maidiwa unajua. Maria, mzuri sana. Yes. Niko na shida na mimi ni mgonjwa na nataka kukupa sijui kama unaweza kunipa lift. Okay, jota napitia hapo. Sasa tuingie side joko kuna vitu. Kai hii side nyingine. Zunguko ingie side nyingine. Okay. Nashukuru, but hata hii mlango ya huku, hii side, hata imeharibika, naenda kupeleka kwa nyanya utulipe. Ukanange utulipe. Gedhurai kuna mambo huku. Na niko na shida pia, sijui kama unaweza kunisaidia. Ndio gani? Mzee wangu aliniacha. Na niko na watoto saba. Ana wa saba. Hata usiseme hivyo. Hata usishangae. Mmoja ni wangu. Wawili ni sister yangu. Wawili bwana yangu. Na wengine ni majirani. Nimeelewa. Nimekuelewa sasa. Na pia niko na shida nyingine. Nahitaji pesa. Pesa. Lakini sitaki unipatie pesa. Nataka nikuuzie simu tu. Simu? Kwa sababu huko bali ninaenda. Bado nitahitaji pesa. Unauza simu? Nitaiuza, itabidi niuze. Sina yuza sababu nitaka kuiuza. Naiuza sababu niko na shida. Nikienda huko kwa hospitali bado nitaitishwa pesa. Sasa utanisaidia tu. Kuna hiyo simu? Niko na hii simu. Hebu nione. Ndio. Ni simu poa. Simu poa, but just kwa nimepangia. Maybe 3,000. Kama utachukua 3,000. 3,000? Mtu za hata 1,000 jamani. 3,000 kama utachukua naweza ichukua. Lakini niko na shida. Lakini unaweza leta tu hiyo kwa sababu niko na shida. Utachukua 3,000? Nitachukua. 3,000?
tatu because hata mimi nakusaidia by the way. Si ati ni mtu wote naijua. Alafu wanunue. Nasikia uchungu sana kuuza hii simu yangu sababu naipenda. Mimi nakuelewa pole, but hata mimi cha nikusaidia at least ndio hata mimi. Eh, aki asante. Sasa ndio hii simu yako. Okay. Ni mzuri sana. Okay. Aya, na usiende sana. Unaweza shukia hapo niweza kuwa niko sawa tu. Nitavuka barabara. Oh, unashukia hapo pole. Oh, utanishukisha? Sababu naona ni kama nime sawa, acha nikuweke. Nimekaribia hapo nitaweza enda. Aya, cha kidogo tu, acha nikuweke hapo. Kando kidogo. Sawa sawa. Na pole sana. Pole sana, utapona. Asante. Utapona. Utapona. Sawa. Hai. Sasa sawa. Ni nini tena? Niko na fridge, ninataka kuiuza. Sijui kama unaweza kuinunua pia. Na ina mlango. Madam, pole na John mgonjwa lakini fridge haina mlango. Utaweka curtain. Utaweka tu curtain. Asante, sio leo. Sio leo, next time. Zerai, at least nimepata simu. Simu. Simu hata. Silikuwa ina ima... Aya. Simu hata ina back. Hii hata. Hii waki. Ilikuwa inawaka. Kumenda aje. Amenikona.